Na kuna mlo, njoo uone. Unaona hapa kuna minofu ya nyama, sio? Kuna wapishi, mpishi mmoja ni Godson, sio? Mambo vipi bro? Bro. Wewe ndio mpishi leo? Mimi leo ndio hapa chief chef. Bana. Na leo unatuandalia nini hapa? Hii ni nyama. Hii nyama actually ni tuaje ngamia. Tukule nyama kawaida sisi. Hii ni nyama ngamia hiyo. Na kama pesa ngapi hivi unasema very expensive? Hizo. Hii nyama hata kuna haja kuambia bro. Wewe ni pesa mingi sana hii. Hii nyama ingekuwa na lebo ingekuwa Gucci. Ama Louis Vuitton, ngombe ya Louis Vuitton. Ingekuwa na lebo ingekuwa Gucci. Louis Vuitton bro. Huyu alikuwa jawabu. Yeye ndio anasema kwamba ni mpishi wa leo rasmi na watu wanafurahia. Pia sisi kama Plug TV tutakuwa tunajiunga na wao ili pia kupata minofu ya nyama tule pia, sio? Wacha tuongee kidogo na Mr. Adigo. Mambo vipi bro? Adigo ene CBD1, lazima ongeze CBD1. Lazima ongeze, rudia. Ati Adigo CBD1. Thank you very much. Kama jita Mr. CBD. Kama ni uchungu chunguza. Yeah. Na hebu nikuulize, umefika hapa kwa boma la Ringtone. Uhusiano wako na Ringtone ni upi? Ringtone ndiye ana uhusiano na mimi. Unanikosea. Yeye ndiye ana uhusiano na mimi. Ameniita. Simjui, yeye ananijua. Ringtone ni msanii, ni carpenter, ni artist, anafanya nini Ringtone? Nifundishe, hizi vitu sijui. Kwa hivyo wewe unasema kwamba mtambui Ringtone. Yeye ananitambua. Yeye ndo anakutambua. Very good. Na wewe sasa unafanyanga kazi gani ndo Ringtone anakutambua hivyo? Mimi nafanya vitu bob. Kwa nini umekuja kunioji? Mimi nadu vitu bob. Mfano nafanya vitu mob bro. Alafu inasemekana kwamba Adigo ako na jumba pia hapa eneo la Runda, ni ukweli? Hapo sasa umeanza kuongea. Kwetu ni huku. Born and raised in Runda, Adigo ene CBD1. Hapo sasa ungeanza hivyo. Hapo ikifika jioni hao watarudi vile walikuja. Hawa wote. Kamera, zoom, hao watu watarudi vile walikuja. Mimi niko home. Kuna watu watatembea na kuna watu wachwichwi, watu tunajijua. Watu wachwichwi tunajijua. So unasema huku ndio ni kwenyu. Huku ndio home. Hujai kwa ghetto before? Wale ndio watu wa ghetto. Unaona vile wamengangana kwa chakula. Sisi tunakaa tunasaviwa huku. Wale wote zoom kamera. Wale wanangangana chakula, hata Ezra ni msanii. Lakini anagangana. Adigo ningependa kuuliza pia, mbona ukanyoa dread? Watu wengi wanataka kujua hivyo. Mimi nishazeeka, unajua ukishaoa family setup. Nywele tunaachia vijana, kwa ule kijana brown anapiga mbwembwe. Ule. Sisi tulishazeeka. Mimi na wife na watoto bana. Kuna vitu tunaachia wasanii wadogo pia wa enjoy. Hayo yalikuwa ni maoni ya Adigo CBD1. Anasema kwamba he was born and raised in Runda. Hebu tuambie unaishi Runda pande gani? Shavulen house number 57. Hapo. Kwa hiyo tukikuja hapo utakupata. Huwezi nipata juu hata huwezi fika hapo. Utauliza umetoka wapi? Huyo alikuwa ni Adigo CBD1. Mimi niko na problem na kizungu. So ndio najaribu kusoma vitabu ndio niweze kufaulu. Na vingine kuna vingine nimepost hapo, vingine viko nanunua. Angalia vingine mbona si kama hiki si kama hiki ni kama si kizungu. Aya, niko na mafans wangu town wanauza vitabu. So wakiniuzia vitabu na nanunua, vingine sisomi lakini ni sawa. Favorite hapa ni gani? Kitabu ya favorite kiko hapa. Kiko kwa bedroom yangu ya Stamford Bridge. Niko na ka library kadogo katika Stamford Bridge ambako nasomanga paragraphs kadhaa kabla nilale. Yes. Kiingereza sasa umefikia wapi? Najaribu. I'm tried very much. I'm trying very tried. Yes. Yeah. Lakini nataka niambie mafans wangu, kizungu sio mwisho. Unajua, acha nikueleze. Kwa msanii wa nyimbo za Kikristo, the most important thing ni kama unaweza ongea in tongues. Mimi nimejazwa na Roho Mtakatifu, so I can speak in tongues. Wow. So mimi sifai kuongea kizungu. Kwa nini niongee kizungu si Kifrench? Kwa nini niongee Kifrench si Kiitaliano? Ni lugha ya kawaida. So mimi ile lugha ya muhimu kwangu ni Kiswahili, kwa sababu mimi ni Mkenya na najivunia kuwa Mkenya na lugha yetu ya taifa ya Kenya ni Kiswahili. After hiyo najivunia kuwa mtoto wa Mungu. Lugha ya mbinguni ni tongues. Abashamba kabalabosho koncheda kontete kontera kashata maondo koshentanta. Hiyo mjaelewa. Nimesema shaanza kuombewa mbinguni kwa babangu. Unaweza rudia hiyo? Maondo koshente koronkontante ta miondo koshotanta. Alafu Mungu anabadilisha hizi ndio shetani azishike. Shetani ni mtu wa cramming.
Twende kwa garden. Kwa garden. Piti huko nyuma yani tutokee. Bana mbona? Do you spend some time on that TV au inakuwa? Napenda pia nafanya streaming na streaming movies na stream music. So nafanya pale unaelewa kawaida kuna Zuku, kuna DSTV, kuna nini. Mimi ni Mkenya wa kawaida brother. Na nikiuliza does Ringtone watch, other types of music apart from gospel za Kenya? Na watch sana. Mimi ni ambassador wa Christ. Tunapigana na ufalme wa giza. Nataka kuona Bahati ametoa gani ndio nimfunike. Kwa sababu najaribu kufunika ufalme wa Bahati mahali anatumikia ama Mr. CD. So na watching nyimbo zao naziwatch sana. Naziwatch ndio nione creativity yao inafika wapi. Ndio naambia Mungu nisaidie ufunuo wa mbinguni niwafunike. Na watch Otile Brown, na watch Calligraph Jones, na watch wote. Unajaribu kuangalia hapa tukienda hivi kingine. I can't really see hata picha yako hapo umeweka hata moja. Mbona unacheza chini sana? Picha zangu ziko ile side nyingine nilizitoa nikijua watu wanakuja. So mimi sipendi kujitangaza sana. Niko na picha zangu ziko na achievement, nimepiga na rais wa Kenya, nimepiga na makamu wa rais, nimepiga na watu mashuhuri na Raila Odinga. So ni mapicha lakini ninazitoa kwa sababu sitaki kujiinua sana. Na for how long have you lived pengine in this house? Nimekaa hapa since 2013. Nimekaa hapa miaka mingi. Na kabla ya hapo ulikuwa wapi? Kabla ya hapo nilikuwa naishi Westlands. Nilikuwa nakaa Westlands. Eric Omondi alisema ulikuwa unaishi Jogoo Road. Eric Omondi tu ni kichaa na anapenda kuvuta bangi na kunywa pombe nyingi. So nadhani sometimes msimchukulie serious. Lazima unajiuliza Eric Omondi akiongea, jiulize angalia ni saa ngapi. Maybe ametoka kulewa. Maybe ametoka kuvuta bangi. So hiyo siku alikuwa anaambia Wakenya mimi nimefukuzwa naishi Jogoo Road. Nataka kuambia Wakenya na mafans wangu, mimi nimekuwa mkaaji wa Runda, sijaifukuzwa Runda na siwezi fukuzwa Runda. Kwa sababu Mungu alisema Ringtone ataishi Runda. Atatoka kuwa chokora, amemtumikia Mungu na aishi Runda. Alafu ulisikia ile nyumba eti si yake ile. Sasa ule ni mtu wa Airbnb. Ule Eric Omondi anaishi Ngong Road kwa gorofa na landlord wake ni rafiki yangu na landlord wa Eric Omondi tunaongeanga sana na Eric Omondi anakuwa na matatizo ya kulipa rent. Ringtone, tumeanza kuzunguka hii nyumba yako, tumeona vitu vingi na tunazidi kuona vingi sana. Labda nikuulize tu ni kitu gani sana unakipenda kwa hii nyumba yako? Kimoja tu chenye unakipenda zaidi. Unapenda hii picha. This is my favorite photo. Napenda hii. Kwa sababu natamani sana kuwa na familia. Yaani huyo ni Ringtone na huyo ni bibi yangu. Sijui mjui anaitwa nani. So vile mnavyoonyesha nataka tu bibi yangu, kama unaona hii picha tafadhali jitokezee. Huyu ni bibi yangu. Bibi yangu atakuwa anafanana hivi. Yes. Nadhani tutamaliza kwa kutoka nje. Tutoka tu nje. Jamani, hiyo ni stairs ya kwenda upstairs lakini msiende. So tunatoka tukienda nje. Kabla tumalize, nina swali. Twende nje. Nyumba yako ukikuja na bei ya vitu venye viko hapa ndani, unaona ina gharimu hela ngapi? Nyumba yangu I think inatoshea kama 300 million. Tunaomba urudie tupate hiyo Tupate hiyo. Ati value ya nyumba yangu ni kama 300 million. Nikimaliza lakini najenga pia. Nafanya renovation. So itakuwa nikimaliza itakuwa 300 million. Wow. Wow. Asante sana. Na hiyo nadhani Eric Omondi ataishi mpaka afariki bila kutimiza. Itakuwa ndoto kwake. Lakini namuombea. Sawa, thank you Ringtone. Kama kawaida, this Plug TV, your #1 infotainment channel. Keep it locked.